Namba 9. Chadema inaiomba jumuiya ya kimataifa kufuatilia matendo ya kihalifu yaliyofanywa na serikali ya Tanzania iliyo haramu na dhalimu kwa kutumia vyombo vya dola, na tunatoa wito kwa jumuiya za kimataifa kuwawekea vikwazo wote waliohusika kupanga, kutekeleza uharamia huu wa uhalifu dhidi ya binadamu kama ifuatavyo. 1. Wahusika wote wa uhalifu dhidi ya binadamu wanapaswa kuwekewa vikwazo vya kutosafiri nje ya nchi, wao na familia zao. 2. Fedha zinazoletwa kwa nchi zisipelekwe kwa serikali, isipokuwa ziende moja kwa moja kwenye asasi za kiraia ili ziweze kutumika kusaidia wananchi kupata huduma ikiwemo madawa na huduma nyingine. 3. Vikwazo kwa kuzuia Tanzania kuuziwa silaha, kwa sababu silaha hizo zinatumika kuua wananchi wasio na silaha wanaodai uwepo wa utawala wa sheria, wananchi wanaotaka utawala unaozingatia misingi ya haki, wananchi wanaotaka uchaguzi huru na haki, na Watanzania wanaopinga vitendo vya Watanzania wenzao kutekwa, kupotezwa na kuuawa na vyombo vya dola. Namba 10. Kwa kuwa chama kimezuiliwa kufanya shughuli zake za kisiasa kwa amri iliyotolewa na mahakama yenye lengo la kuingilia uhuru wa kisiasa wa kufanya shughuli kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, na kwa kuwa chama kinatambua kuwa serikali hii ni haramu iliyopatikana kwa gharama ya damu za raia wasio na hatia na haina uhalali mbele ya umma, Chadema inatoa maelekezo kwa viongozi, wanachama, wafuasi na wananchi wote wanaopenda haki kutotoa ushirikiano kwa kiongozi yoyote wa serikali hii haramu. Inaelekeza viongozi na wanachama wake kutojiingiza kwenye vikao na mazungumzo yoyote na viongozi wa serikali hii haramu wanaotumia njia hizo ili kutafuta uhalali wa kisiasa ambao hawana, kwa sababu hawajachaguliwa na hawana ridhaa ya umma. 11. Chadema inaunga mkono madai ya haki ya makundi yote ya Watanzania ambayo yamekuwa yakitolewa kwa njia mbalimbali. Tunaunga mkono vijana wa Tanzania, Gen Z, viongozi wa dini, wanaharakati na makundi yote katika jamii kuwa nchi hii inahitaji katiba mpya ambayo itatoa suluhisho kwenye matatizo ya muda mrefu ya mifumo ya uchaguzi. Nchi hii inahitaji kuwa na uchaguzi huru, wa haki na unaoaminika. Tunapinga vitendo vya kihalifu dhidi ya raia, ikiwemo utekwaji, kukamatwa na kubambikiziwa kesi, uminywaji wa demokrasia na matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Watanzania wenzangu, najua yaliyotokea tarehe 29 yamewaumiza sana, yamewanyong'onyeza sana. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya chama chetu kuwapa pole, kuwatia moyo na kuwafariji. Yote mliokuwa mnapigania ni halali na ni ya haki. Mmepoteza vijana wenu, mmepoteza viungo na wengine wamepoteza mali zao. Poleni sana, poleni sana, na yote haya yana mwisho na tutashinda kwa pamoja. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.